si mnasema taki rais, si ndio? Serikali ya UDA si uchawi, ni maombi. Maombi imegeuka kuwa uuaji. Wakina Ole Sapit, wapumbavu, malaya wa siasa nyinyi, malaya wa injili. Mumekataa kuhubiri injili, mnalamba state house matako ya watu wengine huko. State house si mahali pa kulamba matako. State house si mahali pa kulamba matako. Wakina Ole Sapit, nyinyi ndio mmeweka hii inji mahali iko. Nyinyi mapasta mulisema huyu ndio kiongozi Mungu amechagua. Kiongozi mwenye Mungu amechagua, ona mahali anafanya vijana na wamama. Ona. Ona penye inji iko. Watu wanaweka kwa magunia, wanaweka kwa makaratasi, wanaenda kuweka kwa takataka. Tukiongea sisi ni wabaya. Tukiwatetea sisi ni wabaya. Hatutachoka. Tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Tutaongea. Tutaongea mpaka inji ya inje ijue ya kwamba Kenya si kuzuri. Trump, Joe Biden, Kenya is not good. Watu wengi wameuliwa. Wanasema 39. Jana wanasema ni 6. Leo wanasema ni wangapi leo? Nimetoka huko saa 8 kama watu wanne wameshatolewa. 4 of them walikuwa nje, wametolewa watu wanne. Vipande. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanadambiwa kama takataka. Nairobi County inaongozwa na Sakaja Ngodha. Sijui Mbwetsey. Sakaja. Mbwetsey ya Sakaja ndio hii imeleta matokeo. So nataka niambie viongozi wa Azimio, tafadhali andikeni barua haraka kwa koti ya ICC, Koome na Kindiki na huyo Muoria. Huyo Muoria anaitwa Duale. Wote waende kule sukuma kule ICC. So wa Kenya, nataka kuwashauri na nataka niambie administrator William Samoei Ruto, mufanye uchunguzi wa haraka kwa sababu hii Kenya imekuwa watu wa kuiliwa. Utaona kitu kingine itakuja kufunika, wataleta jambo lingine lenye wa Kenya watafocus. Kwa hiyo wasahau wa Kenya waliuliwa, wataleta ingine. Tunawajua mtaanza kutetemesha kitu kingine ili tusahau mauaji. Hawa watu wa familia yao ijakata ikaweka kwa gunia. Kuna mtu amefanya hiyo kitendo mahali. Na tuelezane ukweli. Na watu wa Royal Media, msimame na Wakenya. Tunapitia maisha ngumu. Wengi tumetishwa. Hii administrator ya Ruto si mzuri. Hata chief ni wezi. Chief. Wameambukiza mpaka chief ni wezi kule Ushago. Maskari nimepita pale, wamepaki gari. Wameenda kwa baku sanya pesa. Kumpafu nyinyi. Ija karanda maskari wanashindanga wakizunguka kuchukua wango kwa hawa watu wa magari. Kumpafu nyinyi. Kama unajua una mshahara na wewe ni askari, pack and go. Kwenda nyumbani ukalime. Kwenda nyumbani ukalime. Na ija karanda itafika wakati tukiona askari anasanya ushuru kiboko. Jua pia watu wanatafuta. Hawatafuti nyinyi. Mtu ameweka hapa biashara yake, ameuza 400, askari amechukua 200. Atieni serikali, amevaa crown. Sisi tutavaa crown ya raia na mtajua sisi ni nani. Naongea nikijua, kesho naweza kujiwa. Munikujie venye umezoea. Munikujie tu. Mimi ni Nurokanga. Nimetoa mbegu ngapi nje? 2. Natarajia ya 3. Na hata hiyo ya 3 si lazima itoke.
mnaweza zuia huko ndani. Junikizaa mtoto itakuwa shida katika nje yetu ya Kenya. Sasa hata afadhali ukue maiti utasikia raha. Mtu uko hai na unakula shida. Hii Kenya. Kenya yenye tunalipa ushuru. Maaskari wote kaeni kwa kambi. Mngojee mshahara yenu. Hakuna mtu alikuforce hiyo kazi. Wewe mwenyewe ulichagua, wengine wakahongana, wakaingia. Kaa huko kwa kambi. Nikupate hii jakaranda. Atumekuja kwa mtu wa gari unataka 50 bob. Utaniambia uko na makende ngapi na mimi niko na ngapi? Tutapigana hii jakaranda. Tuwadanganyi. Peke yangu si mtu mwingine. Tutapigana hapa jakaranda na ama askari. Sitaki kuona askari hapa jakaranda na ongo. Endeni mchukue kwa busa huko chini. Hapa jakaranda kuna supermarket mnakujanga uchukua ongo. Ama kuna maduka ngapi hapa hii jakaranda? Shame on you, useless police officer. I pause juu mnaangalia nini? Mwisho nikimalizia, jana niliongea na ninaongea venye madisi yai walitoa picha za watu waliandamana. The same hawa madisi yai watoe picha za maaskari wenye walipiga watu wetu marisasi. Wako, si hati ya wako, wako. Kwanza yule askari wakamkungi, yule alifatulia mpaka mwanahabari. Kesho naenda kutafuta yeye town, ama niende paka polling station, tukutane na yeye huko. Uwezi kuwa na uzito kuliko mwananchi. Tunaenda kusakanya na wewe town. Mambo ni mawili, unipige risasi ama niende na makende yako. Utajagua wewe mwenyewe. Weka chini bunduki, tupigane mkono. Ama uchukue bunduki, unipige risasi. Na nikikulemea, makende yote mbili, naenda kupika nayo mboga. Tuwadanganyi. Hii ni uchungu. Hii ni uchungu. Kama watu waipoa, wangekuwa nashughulikia hizi kesi, kisawa sawa, huyu askari sayange kuwa inje ya kazi. Inji zingine wakifanya kitu kama hiyo, hawawezi kupea nafasi ya kuhudumia wa Kenya tena. Iwezekani. Lakini hapa Kenya, wananchi, Gen Z, nimesikia kesho mnasema on Tuesday mnaenda maandamano. Mimi niko na nyinyi kimwili. Niko na nyinyi kimwili tu. Lakini kiroho takuwa kwa nyumba. Pambaneni na huyu mtu, mweke nje. Unaniangalia aje mbaya wewe? Ken muwa bwana. Eh? Nani atakuwa? Ken ma. Wewe unataka nani atolewe? Kashagwa. Haina shida, wewe ndio umesema sio mimi. Kenya anasema Kashagwa atolewe. Mtu abaki. Na sisi tumekubali. Kashagwa aende nyumbani.